the vision of January 15th. Nitakwenda kuelezea maono ya Januari tarehe 15. The year 2017. Mwaka wa 2017. Look at this now. Tazama haya sasa. God the Father. Mungu Baba. My sender, the one that sent me to you. Aliyenituma kwenu. He spoke with me on that day. Alinena pamoja nami katika siku ile. And when he spoke, this is what he said. Na aliponena hivi ndivyo alivyosema. In that vision, katika hayo maono, I found that the Lord had lifted me up above the earth. Nikapata kwamba Bwana ameninua juu ya dunia. And when I was there above the earth, na mara nalipokuwa pale juu ya dunia, look at this, I'm demonstrating it. Tazama naielezea. And I'm standing there. Na nimesimama pale. Then he asked me to look left like this. Kisha akaniuliza niangalie kushoto namna hii. And when I looked left, na nilipoangalia kushoto, I saw the church of Christ. Nikaliona kanisa la Kristo. The one that has been lifted up to go to heaven, raptured. Lile ambalo limeinuliwa, limenyakuliwa kwenda mbinguni. I saw the raptured church. Nikaliona kanisa ambalo limenyakuliwa. And as I looked at that rapture church, na nilipoliangalia ile kanisa lilonyakuliwa, it's beautiful to see the things I described. Ni ya kupendeza kuona mambo ambayo naelezea. Because as they were lifted up, kwa sababu walipokuwa wakiinuliwa juu, I quickly saw and realized, kwa utharula nikaona na nikagundua, that the glory of the Lord was the one lifting them up. So I could see the strings of the glory of the Lord pulling them. Ningeweza kuona kwamba ni utukufu wa Mungu uliokuwa unawavuta. Kwa hivyo ningeweza kuona chembe chembe za utukufu wa kamba strings. Kamba kamba za utukufu wa Bwana ukiwavuta. Utukufu wa Bwana kama kamba. Kama kamba inikiwavuta hivi. Utukufu wa Bwana kama kamba ukiwavuta hivi. And so when the glory lifted them up. Na hivyo basi wakati utukufu ulipowavuta juu. Look at how they went. Tazama jinsi ambavyo walikwenda. I saw them going in this direction up like this. Niliwaona wakienda kuenda mwelekeo huo wakipanda juu namna hii. And then they turned right. Alafu kisha wakageuka kulia. Still going up. Bado wakipaa juu. And within a moment. Na kwa kitambo kidogo. Right where they were being taken. Mahali tu walipokuwa wakichukuliwa. Then I saw a huge glory of Jehovah. Kisha nikauona utukufu mkubwa kabisa wa Jehovah. Again going like this left. Tena wakienda namna hii kushoto namna hii wakipanda. The glory pulling them, the strings of glory I could see. Na zile kamba za utukufu zikiwavuta ningeweza kuona. Utukufu kama kamba ningeweza kuona. And then now they turned right. Alafu kisha wakageuka kulia. And then that is when they faced the huge glory of God direct like this. Alafu ndio waliweza kukabili ule utukufu mkubwa sana wa Bwana namna hii. And when they faced the glory of the Lord, na walipo ukabili ule utukufu wa Bwana, I saw the cloud of God. Just show one. Thank you very much. Nikaona wingu la Bwana kama hii, wingu la Bwana. Pastors from other denominations, these are the visitations taking place in this ministry. Wachungaji kutoka madhehebu mengine, huu ndio mtembeleo ambao unafanyika katika huduma hii. Even now I have given a major prophecy of another big visitation when the Lord will come in his cloud to visit his servant and speak with him. I have given that prophecy already. Hata sasa nimetoa unabii ya jinsi ambapo Bwana atatembelea katika mitembeleo na jinsi atakavyomtembelea mtumishi wake na kuzungumza naye katika huo utukufu. And when his servant goes that meeting, at one word heaven opens and rain come down. Na wakati mtumishi wa Bwana atakapoenda katika huo mkutano, ataongea katika neno moja na mbingu itafunguka na mvua itanyesha. It's amazing. Yashangaza. Because I see me go to the meeting. Kwa sababu najiona nikienda katika mkutano. And that meeting is in the Rift Valley. Na huo mkutano uko katika bonde la Ufa. And I come back. Na ninarudi. But when I go back the next day. Na ninaparudi siku inayofuatia. Then everything happens. Alafu kila kitu kinatendeka. So I see a little more detail. I have more detail. Kwa hivyo ninaona vipengee vyake zaidi. Hallelujah. And so. Na hivyo basi. When they turned right, they now faced the door to heaven direct. Walipogeuka kulia sasa wakakabiliana na lango la mbinguni moja kwa moja. It was amazing that the cloud of God was the size of half the earth. It was huge, in other words, huge. Ilikuwa yashangaza kwamba wingu la Bwana lilikuwa kubwa kadri ya nusu ya ulimwengu, ilikuwa kubwa sana. Can you serve the senior officers that are sitting here, the two of them next to
next to Ogeto, please do that so that I don't get involved. We are live. Listen to me now. Nisikilize sasa. So they were facing the humongous cloud of God. Walikuwa wanaangalia lile wingu kubwa sana la Mungu. And I was about 20 to 30 meters to the door to heaven that opened into that cloud. Na nilikuwa yapata fiti 20 ama 30 hivi karibu na ule mlango wa kuingia binguni. Yes, the two officers, please just serve there so that you don't confuse anything. Kwa haraka dakika sekunde moja utoke hapo. So listen to me now. Kwa hivyo nisikilize sasa. So now. Kwa hivyo sasa. Everybody's on me. Kila mtu ananitazama. Tazama tafadhali mimi. Tazama tafadhali. So now I could see the door to heaven open. Sasa ningeweza kuona lango la kuingia binguni limefunguka. And you can imagine for yourself. Na unaweza ukawazia wewe mwenyewe. To be able to see the door to heaven open. Kuweza kuona lango la kuingia binguni limefunguka. So there is so much detail that maybe I'm not doing here, but you cannot write them off. Kwa hivyo kuna vipengee vyake vingi ambavyo sisemi hapa lakini uwezi ukaifutilia mbali. The tremendous shock to see the door to heaven open. Ule mshtuko wa ajabu wa kuona lango la mbinguni limefunguka. And then alafu these people, the church that was taken. Hawa watu kanisa ambalo lilikuwa limechukuliwa. There are other two in uniform here, please. Thank you so much. Can you do your work, somebody? So I don't do this. Mtazame mimi tafadhali kwa jina la Yesu. So listen to me here. Kwa hivyo nisikilize hapa. They went and turned right and faced the open door into the humongous cloud. Walipoenda na kugeuka kulia na kuangalia kukua mbele ya lile wingu kubwa la Mungu. Kulenga lile wingu kubwa la Mungu. Na lango lilikuwa lango la mbingu ambalo lilikuwa limefunguliwa kwenye hilo bingu kuingia binguni pale. Na lango lilikuwa lango la mbingu ambalo limefunguliwa kuingia lango la binguni pale. Bas. So when they headed there, it was amazing. Basi walipoelekea pale ilikuwa ya shangaza. Because now they were slightly above me like this. Kwa sababu sasa walikuwa juu yangu tu kidogo namna hii. And I could see them. Na ningeweza kuwaona. Okay. Thank you. We're going to finish that in 1 second. Put it down. Thank you. Sit down, everybody. Yes, Gitonga, you can handle that secretly or quietly. Thank you, everybody on me now. So, hivyo. As they were now about to enter, they were slightly above me like this. Walipokuwa karibu kuingia, walikuwa tu juu yangu kidogo tu namna hii. And I could see them, the dressing of heaven they wore. Na ningeweza kuona mavazi ya binguni waliovalia. That's why my teaching, probably today or tomorrow, ndio sababu mafundisho yangu huenda leo hii ama kesho, will focus on the garment of heaven they wore. Italenga katika vazi la binguni waliovalia. So each of the aspects is very gravitas. Kwa hivyo kila ya kipengee ni cha uzito. So anyhow, kwa hivyo hata hivyo, as they were above me like this now entering and getting to the door to heaven that was open. Walipokuwa tu juu yangu kidogo wakielekea katika lile lango la binguni ambalo lilikuwa limefunguka. Slightly above me now like this. Wakiwa tu juu yangu kidogo namna hii. Now look. Sasa tazama. I was amazed. Nilishangazwa. Because the Lord really privileged me to see them. Kwa sababu Bwana alinitunuku kuweza kuwaona. And they were coming in. Na walikuwa wakikuja. And I was like this. Na nilikuwa namna hii. Seeing them from this side coming and the ones entering. Nikiwaona kutoka upande huu akija alafu nikiwa nimeshtuka na kushangazwa. And you could see the joy on their faces. Na ungeweza kuona furaha katika nyuso zao. As they were entering and then the Lord does a very important thing also. Walipokuwa wakiingia alafu Bwana anafanya jambo ambalo ni nyeti pia. And he makes some of them. Na anawasababisha baadhi yao. Look at me face to face like this. Kuniangalia uso kwa uso namna hii. And celebrate with me as they enter. Na kusherehekea pamoja nami wanapoingia ni nguvu sana. God has detail. Mungu ako na vipengee. I may not go into each, but this is happening here. Lakini hii inatendeka hapa. One of the things I want to raise here before I give the message. Mojawapo ya jambo ambalo nataka kuibua hapa kabla nilete ujumbe. Is that I could see some of them with their children. Ni kwamba ningeweza kuona baadhi yao na watoto wao. Now that is beautiful. Sasa hiyo inapendeza. That you may enter with your children into the eternity of heaven. Kwamba mkaingie na watoto wenu katika umilele wa mbinguni. So when I tell you to tell your children to stop sinning, sin. Kwa hivyo ninapowaambia kwamba muambie watoto wenu waache kufanya dhambi. That is a
big help, such a big help. Basi huo ni msaada mkubwa kabisa. Because you can imagine entering with your children, offspring, entering with them. Unaweza kuwazia ukiingia na watoto wako wenyewe. And so, na hivyo basi. And you know that in heaven people sit and talk, they will talk. Na unajua kwamba binguni watu wataketi na wataongea. You mean our pastor did not come? Wamaanisha mchungaji wetu hakuja. Do you mean our pastor did not make it? Je, unamaanisha kwamba mchungaji wetu hakufaulu? Do you mean so and so Grace or who, whatever the name, did not make it? Je, wamaanisha fulani wa fulani Grace ama jina lolote lile hakuja? But I want her to stop playing around with sexual sin. Lakini nilimwona aje kucheza na dhambi ya ngono na usherati. So there will be conversation. Basi kutakuwa na mjadala. People will be alive there. Watu watakuwa hai pale. And their memories will be rekindled. Na basi fikra zao zitauishwa. So look at this now. Tazama hii sasa. Apart from their children, kando na watoto wao, I'm saying I saw the garment of heaven. Ninasema naliona vazi la binguni. What amazed me is the gloriousness of the clothes they wore. Kile kilichonishangaza ni ule utukufu wa zile yale mavazi walikuwa wamevalia. And I'm going to describe here. Na nitakwenda kuelezea hapa. You see that at they were long dress, long cloth up to the feet. You cannot see their feet. Yalikuwa mavazi marefu yamefunika hata kwenye miguu. Hawezi ukaona miguu yao. What amazes me so much also. Kile kinachonishangaza sana pia. That if you look at the hands of the cloth. Kwamba ukitazama ule mkono wa mavazi. Apart from having this hand. Kando na kuwa na mkono huu mrefu. Then there was this extension of that cloth part. This part down. This one here is extended down and this way. So if you did this, you might think wings. But it's a beautiful cloth that has that kind of flap. Kulikuwa na mtiriko wa vazi hili upande wa mbele ambao umerefushwa namna hii. Kwenye mikono tafadhali. Kwenye mikono. Wakifanya hivi unaweza ukadhani ni mabawa. Kwa maana ile mikono za hilo nguo limeextend paka chini, limesongeshwa paka chini. Manake ile mkono vazi lake limetiririka tu kwenda chini. Very powerful. And so that I saw. Na basi hiyo niliona. I also saw the cloth that was on their heads. Basi niliona vazi pia ambalo lilikuwa vichwani mwao. In fact the turban. Hata hivyo kilemba. So it was a cloth that covered the whole head. Lilikuwa vazi ambalo limefunika kichwa chote. And it flowed down. Alafu inatiririka chini namna hii. Ndefu sio fupi, flowed down a little long. Ni refu kiasi mgongoni. And then in front here it is tied okay, there you go. I have it up here. This is how it is rolled in front. Alafu mbele ilikuwa imekunjwa tu namna hiyo. The one that is intertwined here, this one here. Ile ambayo imeunganishwa hapa imekunjwa. Now like that but running on the face like this. Imekunjwa tu namna hiyo lakini kwa uso tu hapa mbele kwa kipaji cha uso hivi. So it's really detailed. The Lord give me total detail. Kwa hivyo ni vipengee vyake. Bwana unipatia vipengee vyake. So that interwoven like that but now that ties the head like this and then flows down this way. Alafu imefungwa kwa kipaji cha uso ikizunguka namna hii alafu huku nyuma inatirika namna hii ni refu. And the bottom line is that the garment is glorious. Na jambo la kunukuni kwamba lile vazi ni la utukufu. The last thing I want to share here. Jambo la mwisho ambalo nataka kushiriki hapa. Of this vision before the message. Ya maono haya kabla ya ujumbe. Is that now when they were about to enter. Ni kwamba sasa walipokuwa karibu kuingia. The Lord opened my eyes further. Bwana akafungua macho yangu zaidi. And I saw the stairs. Alafu nikaona ngazi. The stairs, the steps like this that appeared. Ngazi namna hii ambazo zilionekana. He made me know there are two. Alinisababisha kujua kwamba ni mbili. So they came. Kwa hivyo walikuja. And with their children, those who had children. Na watoto wao wale waliokuwa na watoto. And where they were now entering the cloud, the door to the cloud. Na mahali ambapo sasa walikuwa wanaingia lango kwa kwenda kwa wingu. That door has steps like this. Huo mlango uko na ngazi. So they put their legs like this, they put like this. Kwa hivyo wanaweka miguu yao namna hii. And then like this. As they were putting like that. Walipokuwa wakifanya namna hii. The Lord opened my eyes and I saw the glory of the stairs. They are so glorious. It glowed like this glowing. The stairs glowed with light like this. Wow.
beautiful glory, and the cloud was moving in the sides of it. The cloud was moving. It was beautiful, as though they are putting their legs like this, and the stairs are glorious, and the clouds are coming up near the knees as they enter. Ilikuwa ya utukufu kwenye ngazi. Ngazi zilikuwa na utukufu. Na wanapoekelea miguu yao namna hii, basi ule utukufu unaangaza na wingu linapita pita karibu na miguu pale. Ilikuwa ya ajabu. Hata kiwango cha magoti. Hata kiwango cha magoti. You could see the clouds moving at their size like this. It's a beautiful thing I'm talking about. Ungeona wingu likisonga tu namna hii. Namna hii ni jambo la kupendeza ambalo nazungumzia kulihusu. And then I woke up. Alafu kisha nikaamuka. So this is the vision that is going to call, to instruct my message in this city for the next 3 days. Basi haya ndio maono ambayo yatakwenda kuelekeza ujumbe wangu katika mji huu katika siku tatu. And I'm going to handle different aspects of this vision and the message conveyed. Na nitakwenda kushughulikia vipengee tofauti vya ujumbe huu na ujumbe wake. So now, kwa hivyo basi, what is the message? Ujumbe ni upi? That the Lord is speaking to the church in the four corners of the earth. Ambao Bwana anazungumzia kanisa katika pembe nne za dunia. From this tremendous, glorious, historic vision of Jehovah. Kutokana na maono haya ya ajabu ya utukufu ya Yehovah. Look at these precious people. Tazama haya watu wa dhamani. The general message. Ujumbe wa jumla. That one is clear. Huo ujumbe uko wazi. Whether you don't go to the Bible, you don't do anything, and you just sit and you are told that, you can almost understand right away what the Lord is saying. Iwe hujaenda kwa Biblia ama umeambiwa tu hiyo, unaweza ukasema tu kile ambacho Bwana anasema. You could see that the Lord is saying. Unaweza kuona kwamba Bwana anasema. That this is a prophecy. Kwamba huu ni unabii. That entry, kwamba entry kuingia huko of the church kwa kanisa is about to happen. Huko karibu kutendeka. So that we can all see. Kwa hivyo hiyo yote tuweza kuona. That entry actually is about to happen. Kwamba kuingia huko haswa huko karibu kutendeka. And the other message we can see right away before we go into the detail I'll na, give you now. Na ujumbe mwingine ambao unaweza kuona kabla tuende katika vipengee. Is that he's saying. Ni kwamba anasema. That while that entry is about to happen, ya kwamba uko kuingia kukiwa karibu kutendeka, the voice that is announcing the coming of the Messiah, sauti ambayo inatangaza kukuja kwa Masihi, is announcing the coming of the Messiah, inatangaza kukuja kwa Masihi, is now at the door. Sasa iko langoni. The announcement is now at the door. Sasa tangazo liko langoni. Liko kwenye mlango, langoni. Liko kwenye mlango. So, kwa hivyo, the third one, ya tatu, is that when you see them coming, unapowaona wakija, they are all wearing the same garment. Wote wanavalia vazi lile lile. Meaning, kumaanisha, there is a requirement of the garment. Kunalo takwa la vazi. Hitaji la vazi. There is a requirement that anybody and everybody that want to enter. Kunalo hitaji ya kwamba mtu yeyote anayetaka kuingia. There must be a garment. Lazima kuwe na vazi. And what I did not tell you. Na kile ambacho sikuambia. From that vision. Kutoka kwa hayo maono. Is that I did not see. Ni kwamba sikuona. Anybody. Mtu yeyote. With a different dressing coming in. Akiwa na mavazi tofauti akiingia. There was only one dressing. Kulikuwa tu na mavazi ya aina moja. And that right away tells you before we go into the message. Na hiyo papo hapo inakuambia kabla tuende katika ujumbe. That the requirement for entry into God's heaven. Kwamba hitaji la kuingia katika mbingu ya Mungu. Is one. Ni moja. For all the churches, kwa makanisa yote, all the nations, mataifa yote, all the languages, kabila zote, ethnicity, na kabila zote, tongues, lugha, colors, rangi. The requirement is one. Mahitaji ni moja.
denominations. Madhehebu. Oh, mimi, this denomination. Oh, me, I come from. He says, it does not matter. Ah, wajua mimi natoka dhehebu hili, natoka dhehebu lile. Anasema haijalishi. That you can pick right away without me preaching. You can see that. Hiyo unaweza kuichukua moja kwa moja. Unaweza kuona hiyo bila mimi kuhubiri. Meaning, kumaanisha, if I came to bring righteousness to the church. Ikiwa nalikuja kuleta uhaki kwa kanisa. To commend her. Kumuamrisha. To return to the righteousness of the Lord. Kurudia uhaki wa Bwana. To announce to her. Kumutangazia. That this is the hour of holiness in the church. Kwamba hili ndilo sala utakatifu kwa kanisa. Then he's saying. Basi anasema. That you cannot say. Kwamba uwezi ukasema. That Kwamba Hiyo utakatifu ni ya hawa tu. Hiyo utakatifu ni ya hawa tu. Hallelujah. Hallelujah. You cannot say. Hawezi ukasema. That you know for us we are United States of America. Kwamba sisi ni majimbo ya umoja Marekani. We are Netherlands, we are Finland, sisi, we are modern Australia. Sisi ni wa Holanzi, sisi ni wa Finland, sisi ni wa Australia ya kisasa. You know we are Swedish. Unajua sisi ni wa Swizi. For me I'm Brazilian. Unajua mimi ninatoka Brazil. We are a modern country. Sisi ni inchi ya kisasa. That holiness is theirs. Hiyo utakatifu. No. Hapana. For as long as you want to enter, ili mradi unataka kuingia, my God's heaven, mbingu ya Mungu wangu, there is one standard. Kuna kiwango kimoja tu. And that's why the book of Hebrews chapter 12. Na ndio sababu kitabu cha Waebrania sura ya 12. Verse 14. Mstari wa 14. It says. Anasema. Make every effort. Fanya kila jitihada. To live in peace. Kuishi kwa amani. With all men. Na watu wote. And to be holy. Na kuwa mutakatifu. And then. Alafu. He finishes. Anamalizia. By saying. Kwa kusema. He finishes by saying. Anamalizia kwa kusema. Can you zoom me out? And then he finishes by saying. Alafu anamalizia kwa kusema. For without holiness. Kwa maana pasipo utakatifu. Nobody. Hakuna mtu. Will see the Lord. Atakaye muona Bwana. So that is beautiful. Kwa hivyo hiyo ni yapendeza. That means. Hiyo inamaanisha. If I brought the holiness of the Lord here. Ikiwa nilileta utakatifu wa Bwana hapa. Kuitangaza. Kuitangaza. Kuitrumbete. To trumpet it. Kuitarumbeta. To shout it, to cry it out. Kuipaaza, kulia. To call this generation into the holiness of the Lord. Kuitia kizazi hiki katika, kuingia katika Bwana. To call the church of this hour into the righteousness of God. Kuita kanisa hili la saa hili katika uhaki wa Bwana. If I came to do that. Ikiwa nilikuja kufanya hivyo. Then just make sure you know. Basi hakikisha kwamba unajua. It cuts across the entire earth. Basi inakatisha katika dunia yote. In fact it becomes a global announcement. Hata hivyo inafanyika tangazo la ulimwengu mzima. So there is no way you can say, oh you see me, I am Chinese, I am Taiwan, is that gospel, we are South Korea, that gospel, no, we are modern. You kwaibu, cannot say that. Kwa hivyo uwezi ukasema unajua mimi ni mchina, mimi ni mtaiwan, mimi ni mtu wa South Korea, mimi ni mtu wa Korea Kusini. Kwaibu, unajua venye tumeendelea sana, unajua vile ambapo tumeendelea sana kiteknolojia, ni juu sana. Samsung sisi ndio tunatengeneza. Kutoka kiteknolojia sisi tuko juu sana. Samsung sisi ndio tunatengeneza. Hata laptop ya kwanza ni sisi ndio tulitengeneza. Hata laptop ya kwanza sisi ndio tulitengeneza. So you cannot use postmodernism as excuse to right away to exonerate yourself from this holiness. Kwa hivyo uwezi ukatumia usasa wako kuweza kujitoa katika hii. When I heard that, niliposikia hiyo, that warmed my heart. Hiyo ilitia joto moyo wangu. My heart leaped and jumped. Moyo wangu uliruka kidogo. I became so happy. Nikakuwa na furaha kweli kweli. Because I said wow. Kwa sababu nilisema wow. So Kenya. Kwa hivyo Kenya, you are now wearing holiness. Sasa munavalia utakatifu. Then the others, bas, na wale wengine, they also must come to this stage. Wao pia lazima wafikie kiwango hiki. So that became a very powerful tool, empowerment. Basi hiyo ikakuwa ndicho chombo cha kutia nguvu sana. Of this gospel. Ya injili hii. And messenger. Na mjumbe. Meaning now you can trumpet it further. Kumaanisha sasa unaweza ukaitarumbeta mbali. It makes sense. Profit.
gain. In a letter faida. It makes good reason. In a letter faida. It makes sound judgment. Inafanya maamuzi yaliyo sawa. To choose to go this holy way. Kuchagua kuendea njia hii takatifu. So those are some of the generalities you can pick out of the vision, but from the onlook, the onset. Basi huo ndio ujumla wa vitu ambavyo naweza kuitoa kwa katika ile tu kuchukua tu. But now, lakini sasa